Shirika la ndege la Uingereza limepigwa marufuku kutua katika viwanja vya ndege vya Urusi na kukatisha pia katika anga la nchi hiyo. Mamlaka usafiri ya anga ya Urusi imesema hatua hiyo imechukuliwa kufuatia uamuzi usio rafiki uliochukuliwa na mamlaka ya anga ya Uingereza. Jana Uingereza ilipiga marufuku ndege ya abiria ya Urusi Aeroflot kutua nchini humo. Hatua hiyo ni sehemu ya vikwazo vilivyoanzishwa baada ya Moscow kuivamia Kiev. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza amesema hatua hiyo iliyochukuliwa na Urusi ni kama kulipiza kisasi. Katika taarifa yake kwa wateja wake, shirika la ndege la Uingereza limewafahamisha kuwa watarejeshewa fedha zao. Katika hatua nyingine, mashirika ya misaada ya Uingereza yameitaka serikali ya nchi hiyo kuwapokea maelfu ya wakimbizi wa Ukraine. Mashirika Save the Children na Amnesty International yamesema Uingereza inapaswa kuwajibika zaidi katika kutoa hifadhi. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi Filippo Grandi ameiambia BBC kwamba zaidi ya watu 100,000 wanakadiriwa kuyakimbia makazi yao. Kwingineko nako, Umoja wa Afrika umesema una wasiwasi juu ya mashambulizi yanayofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine na kutaka usitishaji wa vita haraka ili kuepuka mizozo ya kidunia. Katika taarifa aliyotoa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais wa Senegal Macky Sall na mwenyekiti wa kamisheni ya umoja huo Moussa Faki Mahamat wamesema wamepatwa na wasiwasi mkubwa juu ya uvamizi huo. Wameitaka Urusi kuheshimu sheria za kimataifa, mamlaka na ardhi ya Ukraine. Na mamlaka nchini Guinea nayo imeuzuia kwa muda ubalozi mdogo wa Ukraine nchini humo kufanya kazi zake kutokana na kutuhumu kuchangia kwake barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inayoitaka Guinea kutoa msimamo wake juu ya mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Katika mkutano uliongozwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Guinea katika kufikia uamuzi huo, nchi hiyo imeelezea kusikitishwa kwake na kile kinachoendelea sasa na kujadili pia jinsi ya kuwasaidia raia wake takriban 800 walioko nchini Ukraine.